mimi na DJ Fan sio ya kwamba eti tulikuwa na contract, lakini ni ile kutokana, nimesemaga, sijui kama umesomaga ile test ambayo nilikuwa nimeandika pale kwa post yangu. Nimesemaga kama ndio mtu ambaye amekuwa ananipatia support kutokana na vitu vya video nini na vingine, na sababu vitu vya video unajua vitu vinaomba gharama. Tukiachana hiyo DJ Fan, tukirudia kwenye hii kampuni, hii kampuni Kazo za Fames ni kampuni ambayo mimi wamenipatia nafasi kwa brand ambassador ili niweze kuwa na promote vitu vyao, kazi zao, nini kusema iweze kufikia ile yote ambayo anataka kutumika kazi na kampuni hii, iwe rahisi kufahamika, jua kama with designer hii pia na mkono pale. So mimi nimejipanga kwa sababu unajua Mungu amesaidia, nimeweza kubarikiwa na nafasi kuweza kutoka nje. Kampuni nadhani itatumikiwa, tutatumika nao vizuri, na kazi ambao wameniahidi watanifanyia mimi nikawafanyia, vyote vitakuwa kwa mstari. Yes. Asante sana. Kulingana na about we've been saying now, kwa ya my overconsciously about the video nini. Jamii wazee huko naanza kuwa naangalia hiyo kugira ndio na mbonike mwisho sho hii kampuni multi service kazoza jeno za kuvuga yuko video video zita matumaka ni wazee huko hiyo nini wa kuvuga ti ni mchua kuvuga ti zimba ni nana gara hiki mchua kuvuga alumaka chamuka kira kutenizo video mwizi kore mbao tawa fati mkigiru kuvuga ti ikadu fatengi video zita matumaka. Ariko nasha gushika mu video cyumwe cyane bivanye n'indi mwana tubona no ko gahunda tugapanga kuko muri injiniya cyasoye ndimo ku munsi ku munsi ngo gura zindi mu byubuntu abakurikiye no se na target ama kubijanye n'iki ki nyoga kiringa wana good life je nsha kuvuga ati iyi ni jiu no ubyanditse kuye yuko mfitanye partnership na zanandi brandi hii kampani jeni mazali huko atangiro jiishi kuko ibzinji nga mwongi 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 mwongi. Merci. Na hengi nenda kuishule kui jambo ya wabajiji ati mbe ni kuhe niki with design tuzo mkore ndini kwa stambuzi. Indirimbo zitanu ntabwo ari kuvuga ko arizo tuzomukorera gusa, gusa twafashe nka komansema ko urabona ko abantu muzogenda tuzokwama tugenda dukorana tuzosanga n'ibindi twarigeze sinawuzi design wenyine usanga haciye muri ukwezi wa magazine press conference nini kandi ugasanga hari ubundi kandi dukeneye ko twe dukeneye benshi mu dukorana nibaza aho nabana kwishura. Yes. Kontra yiwe ko isigura wizi tuzoba tumushigikiye si video yonyine kuko azoza zora video ikintu cya mbere twe tuzohagararaho ni video, cya kabiri tuzohagararaho izoba ni publicity promotion kontra afise ukuntu twe tuzokora promotion zacu bijyanye n'intara z'igihugu cyacu uko zingana. Hama ikindi cya gatatu hari ibyo bizogenerwa hazoba ari konseri cyangwa hazoba ari featuring y'ubuhanzi, icyo nacyo kandi ndazi kizoba kiri kuri twebwe. Umva rero tumusabye ahubwo akore kandi akoreshe n'inguvu kubera twebwe mu ruhande rwacu ni uko twamufashe twitegura ndazi bintu nyamukuru nibyo bitatu gusa ni ibintu byinshi twiteguye uzomukorera. Nyakuwa Vivas nigenda kwishure kuibazo washure kumbaza najiwe kubyowanje je nka dayireta namusanze muzi yuko dukorana with designer kenshi amavideo yiwe menshi namusanze mubona kandi nakora
ubwo tugiye kongera ko kuko ibyuma turabyifitiye bibaza tuzakora uko dushoboye tubishe tubishyirizeho aho twari turi twongere ingufu twongere kalite twongere na creativity mu mavido ya wizi design icyo ni kimwe ibindi byo ndibaza muzogenda mubibona no hari igihe bizanashika tukagira na voyage no mu bihugu byo hanze bishyitse tukajya gukora bivanye na script y'indirimbo bivanye n'ukuntu indirimbo iba audio isaba byose tuzabikora tubifashijwe na Kazoza Mid Service murakoze Kazoza Mid Service naweza nikasema inabeba sehemu kubwa sana inabeba hii Kazoza Mid Service ni sehemu ya video. Sisi ni watu tumezaliwa hapa na ni watu wa hapa na tulijitahidi sana tukatizama tunaweza tukafanya mchango gani, tunaweza tukajitolea kama watu wa hapa. Sasa kwenye sehemu ya video njoo hapa tumeamua kufanya contact na Jamali na pia Wizi naye tumemchukua, na sio Wizi yeye mwenyewe, tutachukua watu wengi sana, hata wao waimba kwaya muziki kawaida, tutachukua tu watu wengi sana kwa sababu video zetu tumejiandaa, ni vitu tunataka tufanye lije viko na funky siki mpaka iwe quality, na sio tu kwa video, kwa sababu tuna vyuma vingi sana, vifaa vingi sana vinafaa, hata wale watu wakuja kuchukua vifaa nao pia wanaweza kaja wakachukua. Tuna kamera za kutosha, tuna drone, gimbo, nini, vitu vyote kama hivyo vipo. Ningependa tena nijibu swali watu walimuuliza Wiz Design. Na kwangu mimi Wiz tumemsaini na kwenye mkataba kuna kitu cha kwanza tuliamua tutakuwa tunamfanyia kwa mwaka kama video tano kwa mwaka. Na ingine swali nimeuliza tena, Kazoza iko na sehemu ya audio record, tuko naye hapa njoni. Kazoza pia tuliona tena tujiunge hata na nyinyi watangazaji, tuliona tuwezi tukakaa tena tu hivi, tukaamua tena tukaweka ingine sehemu ya watangazaji, na ambaye atakuwa anasimamia hiyo sehemu njoo huyo hapa Benji. Nafikiri kwa ufupi Kazoza, kuna watu wameuliza ofisi. Kazoza tuna ofisi mbili kwa sasa, ila ofisi moja bado haijakuwa tayari. Nafikiri watu wengi wanafahamu Charama, kama kubwa watu wanafahamu Charama, kuna address moja inaitwa Charama kwa karta, pale tuna ofisi ila bado haijakuwa tayari. Sawa, ingine ofisi ya pili iko chini ya Sembazil. Nafikiri kwa kati yenu wengi wanapafahamu hiyo sehemu. Na tunakaribisha tu watu wote. Watu wote, hii ni kitu kirefu, tunaomba kila mtu kupatana na idea yake na mchango wake. Tuko tayari kupokea hata mtu kupitia mchango wake na Kazoza tukafanya tu ile kitu kikaendelea. Nafikiri kwa ufupi njoo Kazoza Inti Service hiyo.